Matokeo yote tuliyajumulisha jana usiku, na in fact tumetoka hapa as late as 5. Matokeo yote yako tayari kulingana na sisi, kuanzia ya gavana, kuanzia ya seneta, ya mwakilishi wa kina mama, ya mbunge wa Kishogo na wodi zile zingine zote tano. Na nakumbuka jana asubuhi ya leo walichukua wale ambao walikuwa agents, wale ambao walikuwa hapa walichukua na wakaona hayo matokeo. Tunaelewana? Saa hii vile nitaenda ni hivi, nitaanza kumshughulikia mbunge wa Kishogo. Kwa saa hii na sitataka distraction ya aina yoyote. Nikimaliza na MP wa Kishogo kumpatia matokeo yake na kumpatia certificate yake, nitaenda nipeane matokeo na certificate za the 5 MCA wale ambao wamechaguliwa. Nikimalizana na hapo ndio nitapeana hiyo, nitaeletea hayo matokeo mengine ya gavana kutoka upande, kwa sababu gavana sio kazi yangu. Kazi ya gavana yani kutangaza kwa gavana itatokea, itafanywa na county returning officer.